nakwambia hapa Kenya there is nobody above the law. Hakuna mtu uko juu ya sheria. Hata Uhuru yuko chini ya sheria. Sasa President anarandaranda kila mahali, anagawanya ma title deeds kwa campaign zile title zingine ni za uongo. Lakini mimi nasema hivi, kwa sababu kila mtu yuko chini ya sheria, mimi nitaomba wakubwa wetu tumfikishe Uhuru kotini kusema ya kwamba anafanya yale maovu, kwa sababu hii kuwapatia campaign ambayo ni kinyume cha sheria. Jambo la pili, katiba ya Kenya inasema mashamba lazima zirudi kwa wenyewe. Wangapi wamekubali mashamba lazima zirudi kwa wenyewe?